What's up, Bisengo? Kwenye mishe zangu nasikia tititi ujumbe tayari wameni add kwenye group hata permission hawajaniomba wahusika group nina kibao zile nimefomu na zile nimewekwa ndani kazi ni kuchati vidole vyangu busy tena havichoki utadhani roboti uosa Barabarani nina chat niki cross hatari kwa maisha siku hizi matatu wameweka wifi tujinafasi nikifika nyumbani bado niko online sipo mziki na chotakula kisha poa niki WhatsApp mezani hata kwenye bedroom niku WhatsApp kitandani oh silali sipo mziki usiku wa manane WhatsApp kwenye busy highway online mkono kwenye simu mwingine kwenye steering sijali ajali online niko mwendo kasi barabara hatari maisha hatari ni online sababu hiyo madereva wengi wamesababisha ajali wengi wamepoteza maisha yao juu dereva yuko online kushika simu ukiendesha gari yasababisha mswala chunga maisha we chunga maisha we chunga we yeah. Sema, chunga maisha, chunga, yeah. Maisha ni ya dhamana. Umenifanya mtu mwa yoyo. Umenifanya mtu mwa we. Nisha kujua, nisha kujua, kujua we. Umenifanya mateka. Mungu ni nasuwe, yeah. Online, kila time. Familia ngapi ushazivunja kama ni uhasama umesababisha sihaba kwenye familia no communication kila mtu bize familia nyingi zimesabaratika sababu ya kohoza tena umesababisha upendo kutoweka hakuna kuaminiana kwenye ndoa na kwa wapenzi kohoza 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 Umenifanya mateka wewe Umekuwa mtego kwangu WhatsApp Umenifanya mateka WhatsApp online Jamani online Mateka yo WhatsApp umenibless Nafasi ya kimungu kwangu wewe Siombi tena kanisa nimeacha eti naombea kwa nyumba Nimejipa vigezo vya kujifariji wokovu ni moyoni sio inja Umenifanya bize hata Biblia sisomi siku hizi Nimedownload Biblia kwa simu eti sasa ni digital NIV King James na bado sina time ya kusoma Vipi na shinda online siku mzima Nakosa hata sekunde ya kusoma neno lake Mungu Masikini niye mateka Kwenye kanisani hawawezi makinika vidole vya obizi Kwenye simu zao za bei Injili ya pita tu Washangaa ibada itakwisha lini waende nyumbani Wakachatia Tangu ulipo uja wokovu umekuwa compromise Woza Umenifanya mtu mwa yoyo Maana
kwa kushinda kwenye online. Mabosi kuwapata online wakichati na kazi haifanyiki. Wanafunzi wengi wametimuliwa shule kwa kuchati darasani. WhatsApp, dunia zima sasa unaikontrol. Tukio likifanyika umeshalisambaza dunia kwa madakika. Umefanya watu wamebaki tahira wasijue ni mtego mkuu. Wangewani sumbu weni watumia wima huu kwenye WhatsApp, hey, ili wasikilize na kushare na marafiki zao.